tunaadhimisha siku hii ya leo ni sikukuu ya wafanyakazi. Dunia ina upungufu mkubwa sana wa ajira. Lakini dunia ina nafasi kubwa sana ya kazi. Kazi zipo, lakini ajira hakuna. Mungu hakumuumbia mwanadamu ajira. Hakumwajiri Adamu kwa kumlipa mwisho wa mwezi na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Lakini aliwaumbia kazi ya kuilima ardhi na kuitunza bustani. Mwanadamu hajaumbiwa ajira. Mwanadamu ameumbiwa kazi. Kuna shida ya ajira, lakini hakuna shida ya kazi duniani. Na leo ni maadhimisho si ya waajiriwa, ni maadhimisho ya wafanyakazi. Dunia haifahamu juu ya waajiriwa. Manake leo watu watataka kusema haki zao nyingi, haki za kuajiriwa. Si maana ya sikukuu hii ya leo. Leo ni sikukuu ya wafanyakazi. Na wafanyakazi, kazi ndio kitu ambacho tunakiadhimisha leo. Si hatuadhimishi ajira hata siku moja. Hata kama umejipanga na kihotuba chako cha ajira, haki zako, sijui nini, sijui haki nyingi. Tunazungumza juu ya kazi. Kuna upungufu mkubwa wa ajira, lakini hakuna upungufu wa kazi. Na kwa bahati mbaya sana, watu hawataki kazi, watu wanataka ajira. Na ndio maana kuna foleni kubwa sana ya maapplication mengi ya kutafuta ajira. Na mtu akisha ajiriwa hataki kufanya kazi kabisa, hataki kufanya kazi. Ukishakuwa na cheti, ukishakuwa na position, baadhi ya watu hawakumbuki ya kwamba kuwa na cheti na ukawa na nafasi, ukawa na ofisi ndio mwisho. Ukishakuwa na ajira, si kwamba ajira inazalisha, never. Tunahitaji mtu anayeweza kufanya kazi, aweze kufanya kitu kwa vitendo. Niliwahi kufundisha hapa, nikasema niliwahi kuona interview moja nzuri sana, nikaipenda. Watu waliitwa kwa ajili ya interview ya kazi na wamekuja na mavyeti yao. Lakini lile shirika au kampuni iliyokuwa inaajiri wale watu, interview yake ilikuwa ndogo tu. Walimwaga maji kwenye floor mbele ya mahali ambako wanakuwa kama mahali pa kukutania. Wakamwaga maji, wakaweka mifagio, wakaweka mamopu ya kukausha maji, wakayaweka pale. Alafu wale watu wamekuja na suti zao na viatu vyao virefu na kucha zao wamepaka rangi, wamepita saluni, wamejipanga pale. Watahiniwa wengi tu wamekuja kwenye interview. Alafu wakakaa kwenye siti pale pachafu. Hakuna mtu alihangaika. Lakini kwa neema ya Mungu akainuka dada mmoja, akaja, akafika pale na amekuja kwenye interview. Lakini alipoangalia pale hapajakaa vizuri, mimaji imemwagwa ovyo, alafu mimopu iko pale, akachukua mopu, akaanza kupasafisha, akaanza kupafanyia usafi. Wale wasomi wenzio wakamwambia, "Hivi wewe una akili sawa sawa? Unakuja hapa, sisi tunataka hii executive position. Tumekuja kwa ajili ya interview. Halafu unakuja kuanza kazi za usafi. Are you crazy?" Lakini akafanya usafi. Baadaye wale watu waliokuwa wale wenye kampuni wakatoka, akasema interview imeisha. Na we dada umepata kazi, tunaomba tafadhali kwa ajili ya kuandika mkataba, na ninyi wengine wenye kucha zenu mlizopaka rangi na maveti yenu makubwa na CV zenu na jinsi mlivyotoka saluni, wasalimieni watu wa nyumbani kwenu. Nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa interview. Kazi. Mtu akishapata mahali pa kukaa, mahali ambako ana saini asubuhi, hakumbuki tena kufanya kazi. Anaanza sasa kutengeneza haki zake na kusoma sheria za haki. Mahakama ipi, sheria ipi itanisaidia kupata nini? Lakini unazalisha. Najiuliza, una mshahara wa 500,000 kwa mwezi. Una mshahara wa 1,000,000 kwa mwezi. Una mshahara wa 500,000 kwa mwezi. Una mshahara wengine wa 10,000,000 kwa mwezi. My question this morning, hivi ukijitathmini, unaona kabisa kila mwezi unazalisha kwa kiwango cha hizo hela ambazo unapokea kama mshahara? Are you sure? Na bila hatia kwamba unazalishaga kwa kiwango ambacho unalipwa ule mshahara ambao unalipwa. Hiyo ndio maana ya sikukuu ya wafanyakazi. Kuhakikisha kuna kitu kinafanyika ili uzalishaji uwepo. Lakini kutumia muda wa mwajiri wako vibaya,
kutumia rasilimali za mwajiri wako vibaya, kutumia nafasi vibaya, na kuishi maisha hayo ambayo ni maisha ya ufilisi, na kusababisha makampuni, mitaji na vitu vingi kufa, na watu wengi waliowekeza wameshindwa kuendelea na kazi kwa sababu, au biashara au uwekezaji, kwa sababu kuna waajiriwa lakini hakuna wafanyakazi. Ni maombi yangu sikukuu hii ya maadhimisho ya wafanyakazi duniani Mei Mosi ikusaidie ujue hivi wewe ni mwajiriwa au ni mfanyakazi, na Mungu akupe neema ya kufanya kazi. Na wale wanaotafuta ajira, niwaambie tu, kuna upungufu mkubwa wa ajira, lakini kuna nafasi nyingi sana za kazi. Kazi zipo chungu mzima, lakini ajira